Nataka nikwambie example. Usana nipatie story, si ndio? Usikie story. Mwambie story sio wazimu. Usana nichapia hadi amepeleka Young Spivers, si ndio? Budget ni miti 10. Uboys ana do. Budget ni miti 10. Lazima upange budget tupeleke Youngs. Una sikia Youngs anapanga miti 10 usikie. Yeah, alimweka pete, mimi sijui. Haya miti 10, haya umepanga. Haya. Sema una pesa, useme ati alimweka pete. Haya. Sema una pesa upatiana miti 10, but watu wanapatiana pelekana miti 10. Choba bro, sasa jamaa ameenda na miti 10. Sasa? Sasa. Kwenda na miti 10. Gaidisha Gilbis. Sida mbili za Yanks. Jesa. Nakambia toa bill kwanza before story iendelee. Nini nini? Mekayo. Alafu sikio Yanks, huyu Yanks zake zinashika. Ana sida mbili sijui zake zilishika aje. Hiyo ni clean hata na shuku. Yanks ame Yanks sijui kupea baba yupi haga na huko mbele. Mamedu ni Gilby na kunywa. Wala unajifanya hapa nikaa just give story. Umse alikuwa na tenke akaenda kapeleka Yanks out, si ndio? Ehe. Kupeleka out wamekunywa kwa meza nini? Jamaa labda ameenda kunyora, kurudi anapata dem mwenye ameleta inapeana kwenda mbali. Hakuenda kunyora. Yale hata kwenda, yale dem alitoka tu akaenda kupeana matako hapo stage. Aliona mbaba anakaa amejiweza. Na juu jamaa yule ako na miti 10. Wallahi anakaenda kupeana matako hapo stage. I don't know. Tamuescort mtaa. Na huyu jamaa amekuja na mat. Yanks nikaa alipiga hesabu. Mat gari. Mat gari. Ai. Mat anaweza enda peke yake. Si akadoziwa. Jamaa ameweka Gilbis kwa koti. Wow! Ana kama ile kikoti kyangu. Amekisunda hapo. Ameweka Gilbis kwa trench. Ameweka Gilbis kwa trench. Na hasira. Kwanza ameisunda hapo. Ngoka kupurushwa na kizai. Gilbis ameweka utatu neno kuanga vao kwa wines. Ngoma na ngoma na pia sikia hata labda alinunua miti 4 haki ya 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 wa mimi na just je enda kuiva sikia jamaa amepanda nduthi eh unasikia eh vile tu umetaja tu jamaa ikapanda nduthi unanyonga na nduthi tu kwa meteremka hapa hivyo unapigwa na njevi zinashuka jamaa yetu ananiambia nilifika bump inaanza kutapika usikii mzee wa nduthi alimdozia hapo wallahi. Ona tapika, unajua litapika maana litapika umemwagilia nduthi matapiko. Utatoa pesa ya kuiosha. Zi. Kwani unajua obviously amembeba, kweli alimpiukia kwa mgongo. Si jamaa, si zake zimeshika, si anaenda tu akianguka. Mtu nduthi akamweka hapo akamwambia nimekudozia na unipatie 100. Na ameweka hapo USIU. Alikuwa anafika hadi Roisa pande gani? Roisa. Roisa kuna kale kabisa kale kachuo mko anaenda go anaenda kukata na hapo hivyo ile piece hapo container hapo kuna saa hapo mbele sasa kidogo tu kuteremka na hapo si yako na njia bana jamaa unasikia jamaa kwa maji nimekukia msanduthi Yanks alitokwa hiyo tu kwako tu sasa nikajiuliza hizo ndio zinaitangwa dates unashangaa ulikuwa unafanya nini? Sasa nikamuuliza, sikia alimuuliza swali hisi sana. Nikamuuliza swali hisi sana. Wewe ulikaa chini na akili yako yote. Hii ngoko nitaipeleka Quivers. Ngoko yenyewe tu unajua tu hii hakuna assurance. Haikuna mali imeandikwa assurance kwa kwa. Hakuanza nisema tu kweli boys. Ukipeleka ngadem out, si hata unampeleka na mentality yetu unaenda kukula ikidu. Hiyo inakuanga the worst thing unaweza do. Juina letanga wewe kile kama ni sport pe sporty umeekelea sporty ikiingiana goal vile ulikuwa umepanga wewe sawa
ikinyora wewe piga moyo konde songa mbele. Na ukiekelea kaji ukiekelea ki rent yako yote kwa mali yenye uko huko shua ama wewe kuwa tu bazenga kunaambia hiyo ngoko sikiza mimi sitaki ujinga mimi na tunaenda kulewa tunaenda kijani mimi na kudinya kuisha. Unaiza ma fasta. Yeah, unamwambia before. Bwana. Eh, ndio yeye kwa pia amejipanga strategies za kukutoa.